Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika An-Nashid, ukiletewa nami Abdulrazak Nguti. Na kama kawaida siko peke yangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha An-Nashid. Mimi naitwa Fatma Ku. Na nimefurahi sana kwa yani tuko hapa siku ya leo. Yani inasikitisha sana kwa tunasikia kwamba kuna ugonjwa umeingia. Inaitwa corona, imeanzia China, imefika huko Kenya. Yani mimi na swali moja ambalo ningependa kukuuliza kwa sababu tayari umetaja ya coronavirus. Huko Rongai muendelea vipi? Rongai? Kuna kingine iliyokuwa asubuhi nasema kwamba kuna mwanadada. Naam. Ambaye aishi Rongai na amepatikana na ugonjwa huu wa coronavirus. Kwa hivyo sasa hivi mimi ningependa yani kuna zile tahadhari ambazo zinapita kwenye mtandao inasema kwamba watu watumie vitamin C kwa wingi. Watumie zile maji ya vuguvugu asubuhi na kalimao ndani kisha wanakunywa inasaidia. Tunafanya zile immune system yetu inakuwa strong. Naam, kwa sababu bado dawa haijabainika ni ipi. Yeah, bado. Naam, alafu pia kuna tahadhari ambayo nahisi pia ni mojawapo ya tamaduni za Kiislamu. Kwa watu wasikaribiane na kukumbatiana ambao sio jinsi ilivyo salamu za millennials jinsi zilivyo. Salamu inapita handshake na kuja na kuwa pia katika kukumbatiana. Kwa hivyo niliona kabisa watu wakiwa wametenga umbali wa mita moja baina yao wanapozungumza na pia wakati unaingia kwenye matatu inafaa uwe unafungua dirisha ili kuwe na hewa safi. Kweli kabisa. Naam. Yaani nasema unajua hizi matatu zetu kuna zingine dirisha wazijifungui. Na wengine ambao wanakaa karibu na dirisha na sababu usifungue kuna baridi, lakini sasa hivi ndio wakati ambao tunafaa kufungua madirisha kwa sababu wanasema usiku inakuwa 6 cm from the next person. Yeah. Naam. Alafu pia kuna zile symptoms ambayo pengine ukiwa nayo unafaa kwenda pengine kimbie katika hospitali ama dispensary yote kwa karibu na wewe upimwe ili upate kujua kama unayo corona. Na pengine ungependa kutuambia hizo zile signs and symptoms ama zile ishara ambazo mtu anakuwa nazo kama amepata coronavirus. Ni kama vile ukihisi unahisi yani kama una homa, unakohoa, unachemua mara nyingi sana, usidharau, itakuwa vyema ukienda hospitalini ili upate kukaguliwa ukabainishwa kama unayo coronavirus ama hauna. Inshallah. Mimi nitakwambia. Umesema ni vyema tukifungua dirisha wakati tuko kwenye matatu. La mimi nitafungua nakubali. Lakini kuna sehemu ambazo sitafungua dirisha hata sentimita moja. Au na maisha zile sehemu ambazo kuna wale wezi wanaibia watu. Kama pale Buzuru. Utafungua dirisha kidogo alafu usikie simu tayari shakwenda. Kama kuna siku moja nilikuwa kwenye daladala. Kisha likao linapita pale Buzuru. Sasa jamaa mmoja anketi nyuma yangu. Sijui kama alikuwa hajafahamu kuwa hufanyika jambo kama lile. Kwa hivyo akawa mwenyewe tu hakupigiwa, akatoa simu mfukoni aka dial kisha akaweka. Kila ambacho tulisikia tu ilikuwa hello. Yaani kwa yote tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tupate tiba. Amen. Na pia atusaidie ambao hatujapata tusipate na ambao wamepata inshallah awajalie shifa pia. Amen. Naam. Sasa leo hatuko peke yetu, tuna mashehe wapya wawili lakini mmoja si mpya, mwingine tunakuwa ganae kila siku. Lakini kuna mgeni leo, pengine ungejitambulisha utambie kina nani. Sijui tumpe nani fursa ya kwanza, tumpe mgeni. Tuanze na mgeni kwanza. Naam. Shukran, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa ujitambulishe majina yako kamili. Kwa majina anaitwa Sheikh Muhammad Yusuf. Naam. Mimi ni mkazi wa Nairobi. Nilipokuwa nyumbani tunatoka sehemu za pwani. Mashaallah. Lakini kwa sasa maisha ni hapa Nairobi. Mashaallah. Shukrani. Karibu. Karibu sana. Nadhani nitakutambulisha kwa majina yako yale mengi kabisa. Hapa tuko na Sheikh ambaye ni imamu wa msikiti wa Imtiaz, anaitwa Sheikh Abdul Muttalib Abdullahi Yusuf. Na pia lile lingine Al-Answari. Lingine silijui, niambie. An-Nawfali. An-Nawfali. Oh. Alafu pia mimi naitwa Abdulrazak Nguti ya Muhongo. Lingine nitawatajia baadaye. Mashaallah. Karibu sana katika studio. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyoambiwa mimi ni Abdul Muttalib. Wengi wanakosea katika jina langu, wanasema Abdul Muttalib. Muttalib. Kwa hiyo ni kutia shadda katika toe. Hata kizungu nikiandika napenda kuandika double T. Muttalib, double T, W-A-L-I-B. Kwa hiyo ID yako pia ni kwa hivyo hivyo. Abdul Muttalib, Abdul Qadir Yusuf, Al-Ansari, pana ingine An-Nawfali. Oh, na mimi ni imamu wa Masjid Imtiaz Ali hapa mjini Nairobi. Nasi mgeni hapa kwenu, shukrani. Asi mgeni, mwenyeji. Mwenyeji kabisa. Aya.
Kwa wale wanaotutazama nyumbani, leo tutakuwa tunazungumzia zile miujiza za Isra wal Miraj. Naam. Sasa katika kurasa zetu za Facebook ambayo ni Al-Nashir Y254, uliuza swali yoyote, Abdulrazak na Sheikh wote wetu wawili watashughulikia, hata mimi pia kama najua jibu la swali lako. Naam, hujatuambia wapatikana vipi katika mitandao ya kijamii? Ah, mimi naitwa Fatlia Rabela. Katika Facebook. Yeah, Facebook. Twitter. Twitter naitwa Fatma Yakub. Nami naitwa @officialrazaki kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Ingia pale pia uliza swali lako, inshallah tutakuwa tunashughulikia hapa hapa. Tuzungumzia muujiza wa Isra wal Miraj. Ningependa nilibwage swali hili la kwanza kwa Sheikh. Tuambie kidogo kuhusiana na muujiza wa Isra wal Miraj. Kwanza Isra wal Miraj inamaanisha nini hasa? Naam, bismillah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala hama ba'du. Tunafuraha tena kuwa pamoja na nyinyi kwa mara nyingine kama namna ambayo tunakuwa na nyinyi mara nyingi. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa kwetu sisi hapa pamoja na nyinyi kuwa ni khairi kwetu sisi inshallah, na kwenu pia kutoka duniani mpaka kesho akhira inshallah. Tuko katika wakati ambao ni wakati muhimu sana, pamoja na kwamba nyakati zote ni muhimu, lakini ni kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha na kupambanua baina ya nyakati kuliko zingine. Hiyo ni utendakazi wake, kwa sababu Mwenyezi hubainisha na kupambanua mambo mengi kuliko mengine. Lakini sasa tuzungumze kuhusu wakati. Tuko katika mwezi ambao kulipatikaniwa miujiza hii ambayo ni miujiza ya Isra wal Mi'raj. Kikweli katika Uislamu na katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama, tukio hili ni tukio kubwa sana, na ni tukio ambalo kwamba lina athari kubwa katika maisha ya Muislamu bishakli am. Inatosha tu kwamba ndani ya tukio kama hili ndio ilipatikaniwa faradhi ambayo ndio faradhi ya kipekee, kwa namna ambayo lau itaswihi kesho siku ya kiyama, basi faradhi nyingine zote zitakuwa zimeswihi, nayo ni faradhi ya swala, ambayo ni mafungamano baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tukio la Isra na Mi'raj ni tukio kubwa, nayo ni miujiza kubwa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kisha na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye alipelekwa katika safari kama hii. Kwa sababu ni maalum kwamba kama ulivyosema, kwanza tueleze ni nini Isra na nini Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أمتكسيكا يولي أمباي أسرى أمتمي أنينو أسرى أسرى معناكي نكلمة أمباكي متوكي مانا نسرى sara neno ambalo kwamba ni neno ambalo liko katika lugha ya Kiarabu linalomaanisha sara ni kwenda usiku. Kwa hiyo subhana alladhi asra, ametakasika yule ambaye amempeleka usiku, biabdihi, kumpeleka mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam laylan, kisha akatilia mkazo kwamba kule kumpeleka usiku nao vile vile ilikuwa ni usiku. Naam, min al-masjid al-harami, kutoka masjid al-haram ambao iko al-Makkah al-Mukarrama ila al-masjid al-Aqsa, kumpeleka mpaka masjid al-Aqsa ambao iko wapi? Bait al-Maqdis ama Jerusalem. Ndio Jerusalem, sio? Ndio. Okay. So tunalozungumzia ni kwamba maana ya Isra. Maana ya Isra ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kuenda usiku kutoka Makka mpaka wapi? Baitul Maqdis. Hiyo ndio maana ya neno Isra. Tumefafanua kalima cha Isra kimetoka maana na neno Sara. Aiyo, ameenda usiku. Naam. Sasa kwa nini safari ile ilikuwa imechaguliwa kwa usiku na sio mchana? Hapo kwanza tunaweza kuongea kuhusu vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao anaijua yeye mwenyewe. Kwa sababu analofanya yeye hafai kuulizwa. La yusalu amma yafal. Haulizwi Mwenyezi Mungu analofanya. Na kidogo kabla hujaendelea, ningependa katiza kidogo nikuulize, katika kufichika kwa safari hii na ikawa imewekwa usiku. Je, tutaweza kusema kuwa ni miongoni mwa jinsi anavyofanya kazi Mwenyezi Mungu, kwa kuna miujiza ambayo anaificha, kama vile matokeo ambayo yanamtokea mtu ambaye yuko kaburini huwa yamefichika pia, ndivyo pia akaamua kuficha safari ya Isra wal Miraj? Naam, kama tulivyotaja kwamba kuna hikma ambayo anaijua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, lakini hikma ambayo tunaweza sisi kutoa kama wanadamu. Unajua wakati wa usiku ni wakati bora kuliko wakati wa mchana kwa baadhi ya mambo, na kama namna ambao
mara nyingine wakati wa mchana unakuwa ni mzuri, ni bora kuliko wakati wa usiku. Lakini tukizungumzia kwamba wakati wa usiku ni wakati bora kuliko wakati wa mchana, kwa sababu ndani ya usiku kuna wakati wa almunaja. Maana ya almunaja ni wakati ambao mwanadamu hutafarragh, maana ya kutafarragh ni wakati ambao mwanadamu huwa peke yake baina yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ule ndio wakati mzuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kukutana na vipenzi vyake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na kipenzi anayempenda zaidi kuliko bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndio ikawa wakati wa usiku ndio wakati mzuri. Allahu alam, pengine hikma ya kuchagua wakati wa usiku kufanya haditha kama hii na kufanya safari kama hii ni ile wakati ambao kwa sababu ndio wakati mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda. Ndio katika hadithi ambazo kwamba zimekuja kwamba wakati bora zaidi ni thuluthul layl al-akhir. Imana ke 3 quarter ya usiku wa mwisho. No. Kutoka saa 8 na kwenda mbele mpaka saa 11. Huo ndio wakati mzuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda, na ndio wakati yeye katika hadithi anashuka mpaka katika uwingu wa saba. Uwingu wa dunia. Akiuliza kwamba je, kuna mtu ambaye kwamba ana haja zake nimpe? Je, kuna mtu ambaye anataka kusamehewa madhambi yake nimsamehe? Je, kuna mtu ambaye anaomba toba nimkubalie toba yake? Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. So ule ni wakati ambao kwamba si kila mtu anaupata isipokuwa wale ahlul mahbubia, ahlul istifa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Kwa hiyo inaweza kuwa hikma ni kitu kama hiyo. Sasa hapa umezungumzia kiamu laili, sio? Naam. Sasa hii kiamu laili inatatanisha kidogo, inakuwa kutoka saa ngapi hadi saa ngapi? Kwa sababu kuna wengine wanasali saa 8, kuna wengine wanasali saa 7, kuna wengine wanasali saa 9 za usiku. Sasa inafaa kuwa saa ngapi? Kwa kweli kiamu laili haswa, japo tuko nje ya maudhui, lakini qiyamul layl haswa maana yake ni kisimamo cha usiku. Na usiku katika lugha ni kuanzia jua linaposhuka mpaka alfajiri ya ukweli linapochomoza. Hiyo ndio usiku. Lakini makusudio ya qiyamul layl ni swala ya usiku ambayo huswaliwa baada ya Muislamu kuswali swala ya Isha. Muislamu kuswali swala ya usiku ambayo inakuwa baada ya Muislamu kuswali swala ya Isha. Hiyo ndio inaweza kuita qiyamul layl. Lakini uzuri wake ni kila ikienda usiku zaidi ndio uzuri zaidi. Na uzuri wake zaidi ni ulale kwanza. Ukilala kisha ukiamka uswali ndio uzuri zaidi, na ndio vile vile inaweza kuitwa tahajjud. Kwa hiyo kwa sababu tahajjud pia ni swala ya usiku. Ama qiyamul layl pia, ama katika swala, katika qiyamul layl pia ni swala ambazo kwamba zinaingia ndani ya tahajjud. Baina ya kuna, maana yake kuna utafauti baina ya qiyamul layl kwa upande na tahajjud kwa upande. Kila tahajjud ni qiyamul layl, lakini si kila qiyamul layl ni tahajjud. Maana yake ni kwamba ukilala ukiamka ukiswali ile inaitwa tahajjud na ni qiyamul layl. Lakini ukikaa tu hukulala siku hiyo mpaka saa 8, saa 7, saa 9 za usiku umeanza kuswali, ile ni qiyamul layl, lakini haiitwi tahajjud kwa sababu haikuja baada ya kulala. Tumefahamiana? So haina wakati, ni baada tu ya kuswali swala ya Isha unaweza kuswali wakati wote, kama ni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Lakini uzuri wake ni ulale kwanza japo dakika moja. Ni kulala japo hata kama ukiwa umekaa. Ulale kwa kukaa uwe umelala, si kusinzia. Ni ulale japo kidogo, alafu uamke uswali, ile ndio inaitwa qiyamul layl. So ikienda saa 8, saa 9, wakati ambao usiku umeenda sana, maana yake thuluthi ya mwisho, pale ndio inakuanga imeingia katika wakati bora. Sheikh, ningependa kuuliza safari ambayo aliifanya usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisafiri kwa njia gani? Naam, ni safari ambayo ni maalum, safari inayojulikaniwa katika dini yetu ya Kiislamu. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta kipando ambacho kwamba si cha kawaida. Kipando ambacho ni haswa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na ni farasi. Farasi ambaye jina lake alikuwa anaitwa Al-Buraq. Al-Buraq. So kipando alichotumia bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika safari kama hii ni safari ambaye ni kipando kinachoitwa Al-Buraq. Naam. Kwa hivyo kwa kufafanua Al-Buraq, jinsi alivyokuwa anakaa, alikuwa farasi mwenye mabawa, sio? Alikuwa ni farasi mwenye mabawa na ni farasi kama shikli ya farasi. Naam. Lakini katika sifa ambazo kwamba zimesifiwa farasi huyo, namna alivyokuwa na speed ama mwenendo wake aliyokuwa kenenda akienda, ni kwamba yeye alikuwa na sifa mbili muhimu. Akiinua miguu yake, anaweka sehemu ya mwisho ambao macho yako yanaweza kuona au macho yake mwenyewe. Yaani akiinua miguu
anatuliza mahali ambayo ndio mwisho macho inapoona. Na sioni kwamba itakuwa ni macho yetu ya kawaida haya. Toba ni itakuwa ni macho yake ambaye ni kipando alichotengenezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kwa mfano leo hakuna hizi nyumba, hakuna majabali, hakuna kitu. Ukiangalia utaweza kuona manake sehemu mbali sana. Pengine hata masafa ya masiku unaweza kuona. Kwa hiyo speed aliyokuwa nayo farasi huyu ambao ni katika sifa zake, alikuwa akiweka miguu yake mahali ambapo ndipo mwisho macho yanapoona. Hiyo ni moja. Jambo la pili, farasi huyu alikuwa akipita milima, alikuwa akipita majabali, alikuwa akipita mawingu, alikuwa akipita sehemu mbalimbali. Mathalan katika safari ya Al-Isra. Unajua Isra, tulikuwa tufanya taarifu ya Isra na Mi'raj, tumekomea katika Isra, lakini tutakuja katika Mi'raj. Isra maana yake ni kutoka Makkah paka kwenda Baitul Maqdis. Taban barabarani kuna misitu, barabarani kuna nini milima, barabarani kuna majabali. Sasa itakuwa ni maana yake ni gari lako likitembea ikifika kwenye mlima ufanye nini? Huinuka. Mlima ukiisha ufanye nini? Shuka. Farasi huyu vile vile alikuwa akipita katika milima na majabali. Lakini ilikuwa hamuinui Bwana Mtume alayhi salatu wasalamu wakati wa kupanda jabali. Ilikuwa akifika jabalini miguu hukunjika. Huinuka, yeye hupita kwa ile ile level yake. Na ikifika sehemu ambayo kwamba jabali limekwisha ni shimo, miguu hushuka. So yeye alikuwa akienda kwa level moja peke yake. Hii ndio sifa ya kipando cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalamu alichosafiria kutoka Makka kwenda Madina, kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis ambayo inajulikaniwa kama rihlatul Isra. Naam. Kidogo nipenda kuongeza katika hilo kuwa Baitul Maqdis ama Masjidul Aqsa ndio ambayo yafahamika kama Temple Mount ambayo iko katika mji wa Jerusalem ndani ya nchi ya Israel kama sijakosea. Kidogo kabla hatujaendelea katika kuuliza hilo swali, ningependa kuuliza kama una swali lolote ama la kuongeza kumuuliza Sheikh insha Allah. Naam, okay. Labda tupate faida. Ustadh angetueleza ni hikma gani kubwa ambayo imepatikaniwa katika hii safari ya kutoka Makka mpaka Madina? Kwa sababu kulingana na zama hizo usafiri wa sampuli kama hiyo ilikuwa ni safari ya maajabu. Kwa sababu watu walikuwa kisafiri na ngamia, usafiri ulikuwa ni wa miezi miwili mitatu. Sasa kuna hikma gani ama ni kitu gani iko nyuma ya hii safari ambayo imetokea katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hino labda ningemuuliza ustadh inshallah. Naam, hiyo ni swala muhimu sana na ni point ambayo ni miongoni mwa point zinazohitajika kwa Muislamu haswa kuzijua ndani ya tukio kama hili. Kuna hikma nyingi ambazo kwamba zinaweza kupatikaniwa katika kisa kama hiki. Hikma ya kwanza kubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha ufalme wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha nguvu zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha power zake na uwezo wake na utukufu wake. Kwa sababu kama alivyotaja Shekhe kwamba kutoka Makka mpaka kwenda Israel ama kwenda Baitul Maqdis haikuwa ni safari ya mtu kuweza kwenda kwa siku moja. Si masala ya miujiza ya Mtume alayhi salatu wasalam hata kwa gari na kwa nini, manake si mambo ya kawaida, si safari ambayo kwamba ni fupi. Na wakati ule ilikuwa watu hutembea kwa miezi wakienda kwa wanyama wao, kama ni farasi, kama ni nini, kama ni ngamia. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam kuweza kutoka usiku ule ambao kwamba yeye tayari maswahaba ashaswali na mawa isha ashaenda zake nyumbani, aende safari hiyo ambayo kwamba ni safari ya miezi watu wanaenda, kisha arudi aje kuswali alfajiri pamoja na maswahaba, kwa namna ambayo leo asingewaambia ingekuwa yeye amelala na maswahaba pale, ameinuka nao, hakuna mtu anayejua. So ni kuonesha kwamba ni wakati mfupi na si wakati wa kawaida, wala haikuwa safari ya kawaida. Ni muujiza kubwa ambao kwa umetumika. Kwa hiyo hikma ambayo kwa tunaweza kuipata hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha ufalme wake na kutuonesha utendakazi wake na kutuonesha uwezo wake kwamba yeye ala kulli shay'in qadir. Yeye ni mweza wa kila kitu. Na anachotaka yeye, inama amruhu idara da shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yeye kazi yake akitaka kitu ni kusema kuwa na pale pale huwa. Yani kitu chake chochote baina ya kun, kaf na nuni, ku na en, baina ya kusema kun tayari katikati ya kun kile kitu kishafanyika. So ni utendakazi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ufalme na uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kupatikaniwa vile vile miujiza. Katika hikma zinazopatikaniwa hapa ni kuoneshwa sisi Waislamu miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana miujiza ni kitu ambacho kwamba hufanyika kinyume na ada. Ni kitu ambacho kwamba hufanyika kwa mtindo au kwa sampuli ambayo si ya kawaida. So safari ya Mtume alayhi salatu wasallam kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis haikuwa ni safari ya kawaida. Hakuna kiumbe ambaye ameweza kupelekwa safari kama hiyo kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba mpaka leo hii. Kwa hiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa ni yeye pekee ambaye amepewa safari kama hii. Miongoni mwa hikma moja ni hiyo. Kitu kingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
kutaka kutengeneza nafsi za wale wanadamu baina ya waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wakati ule, no. Kwamba huyu kiumbe ambaye kwamba ni kiumbe mtukufu nilomtumiliza, bado nataka kuwaonesha kuwa yeye si kiumbe wa kawaida, si kama nyinyi, no. Moja. Pili, nataka kuja kuwaonesha wakati ambao sasa ni lazima ile da'wa anayoileta iwe ni da'wa itakayoenda kwa mfumo tofauti kuliko mfumo wa nyuma. Maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwaonesha kwamba huyu ni kiumbe nimemleta aje kuwaeleza maneno, na lazima maneno atakaoambia mumwamini, nataka kuwaletea dalili ya kuonesha kwamba mimi ndio nilomtumiliza kwa sababu si kiumbe wa kawaida. Kwa maana hiyo ndio ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima alete kitu ambacho kwamba kitaonesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake utukufu wa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ulioonekana hapa ni kwamba alipofika pale katika Baitul Maqdis, Al-Masjidul Aqsa, alipofika pale akakuta mitume wote wako pale, kutoka Saidina Adam mpaka Nabii Allah Isa, mitume wote wako pale. Alipofika pale kumeadhiniwa sasa, swala imekimiwa, qad qamat as-salatu qad qamat as-sala, Allahu akbar la ilaha illa Allah. Haya sasa nani ataswalisha? Ikawa mitume wanaangaliana, nani ataswalisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha utukufu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam na uongozi wake. Akaamrishwa Saidina Jibril, akaambiwa muamrishi Mtume Muhammad aswalishe mitume wengine. So Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akawa yeye ndiye mtume mdogo. Yeye ndiye mtume wa mwisho. Yeye ndiye mtume ambaye kwamba amekuja mwisho kushinda mitume wote. Yeye ndiye apite awaongoze babake Saidina Ibrahim, babake Saidina Adam, baba zake mitume wote ambao kwamba wote baba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Adam ni Abul Bashar, hata si babake Mtume peke yake. Adam ni Abu aliswalishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. So miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amealeta kwa ajili ya kutuonesha sisi kwamba huyu kiumbe si kiumbe wa kawaida ni kule kutuonesha sisi kwamba amempeleka mtume sehemu ambayo kila Muislamu anaipenda, ambayo ni Masjid al-Aqsa. Naam. Nafikiri sote tutamani kufika huko, inshallah tutafika. So Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amefikishwa, na alipofika kule miujiza nyingine iliyopatikaniwa kwamba yeye ameswalisha mitume waliokuja kabla yake. Naam, so kuna hikma nyingi ambazo kwa mapengine wakati hauruhusu. Inshallah kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tuzungumzie hapo baadaye, na pia nahisi una mengi ambayo ungependa kuyasema. Lakini tumekamilisha awamu yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tunazungumzia safari ya usiku ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo inafahamika kama Isra, ambayo alikuwa anasafiri kutoka katika mji wa Maka kuelekea mpaka Baitul Maqdis ambayo inapatikana katika mji wa Jerusalem. Sasa hivi ningependa tuingie katika kitengo cha Vox Pop, ama sehemu ambayo tunapata kupokea maoni ya wananchi kuhusiana na swali ambalo walikuwa wameulizwa na ndugu yetu Yasin Muhammad na Nazlin binti Man. Hivi basi usiende mbali, kwa sababu tuarejea katika awamu yetu ya pili na mengi mengineyo ambayo utajifunza leo hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji. Jina langu ni Nazlin bin Iman, na tutakuwa tunazungumzia mwezi wa Rajab, enye ambapo tumo ndani wa mwezi wa Rajab. Ni mwezi mtukufu, waifahamu leo ni tarehe gani, mwezi ni upi na mwaka gani katika kalenda ya Kiislamu. Ndio itakuwa maswali ambayo tutakuwa tunaulizia watu mbalimbali. Andamana nami ujue wana yapi ya kusema kuhusiana na mwezi wa Rajab na wanafahamu nini. First of Rajab 2041 Rajab date 21st mwaka 1441. Unafahamu tuko kwa mwaka gani katika kalenda ya Kiislamu? Kijaribu. Mwezi. Lakini tunakaribia Ramadhan. Yeah. Tuko mwaka 1441. Hayo yalikuwa maoni yao. Kumbuka pia, mtazamaji, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao zetu za kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter @annashidy254. Sina la ziada mimi ila kuregesha kipaza sauti studioni. Maasala. Allahumma salli ala.
Shukran sana Nazlin Bintiman, na pia Yasin japo hajaonekana pia alihusika katika kuandaa Vox Pop ama maoni ambayo tumepokea kuhusiana na tarehe ambayo tupo katika mwezi huu wa Rajab. Kabla sija kusomea comment ambayo tumepokea katika ukurasa wetu wa Facebook, ningependa Sheikh utuambie tuko katika tarehe gani leo katika mwezi wa Rajab. Leo ni tarehe 18. 18. Kwa hivyo hata ningejaribu kugesiki kosea. Hivi basi tukiangalia katika ukurasa wetu wa Facebook, naona Ustadh Shahid Popio anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ni Shahid kutoka Ahero, nafuatilia kipindi hadi tamati inshallah. Shukran sana kututazama, na pia wafikishie wenzako ujumbe pia wapate kututazama nasi pia katika Al-Nashid ili tupate kunufaika sote. Fatma, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kulisema. Kuliza katika mojawapo zile miujiza, najua umeanza kututajia miujiza ya kwanza pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali na wale mitume wote. Sasa kuna hii miujiza moja ambayo naijua mimi na nyinyi pia mnaijua. So kuna hii miujiza ambayo Mtume aliona mwanamke mzee, alafu ako na jewelry, alafu akasema Jibril akasema kwamba huyu mwanamke ni kama dunia ilivyo. Lakini mimi sikuelewa hapo, pengine ungefafanua zaidi alimaanisha nini. Naam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam katika rihla hii, japo hatuna wakati wa kueleza kisa vile kilivyokuwa, manake alitoka al-Haram Makka, akapita mahali ya kwanza, akapita mahali ya pili, mahali alipozaliwa Nabii Allah Isa, manake sehemu nyingi. Na katika kupita kwake Mtume alayhi salatu wasallam alipita sehemu akakutana na kinyanya, manake mwanamke kikongwe, mwanamke mzee kama alivyosema da Fatma. Naam. Amebeba nafikiri ni kama vijikuni au kitu kama hiyo. Akamwita bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Saidina Jibril akamwambia tuendelee, tusimzungukie. Baada ya kupita Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza Saidina Jibril, ambaye huyu nani? Ambaye ile ni dunia. Lau ungezunguka basi umma wako wote wangeelekea kwa dunia. Wanange wote wangepotea. Na sehemu nyingi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alipita katika kuoneshwa sehemu ambazo kwamba ni mzuri na sehemu ambazo kwamba ni mbaya. Miongoni mwa sehemu hizo Mtume alayhi salatu wasallam alipewa mahali ya kuchagua baina ya maziwa na kitu kingine. Mtume alayhi salatu wasallam akachagua maziwa kwa sababu maziwa ndio kinywaji ambacho kinaenda na tabia ambayo ameumbwa nayo mwanadamu, kama alivyomwambia Saidina Jibril alayhi salam. Na sehemu nyingi ambazo kwamba zina ibra na zina mafunzo na zina manake maelekezo ya dini yetu ambazo bwana Mtume alayhi salatu wasallam aliziona. Miongoni mwa hizo ni alipita mahali akaona mtu ambaye ameenda sehemu kuna nyama iliyoiva na nyama ambayo kwamba ni mbichi. Lakini badala ya kula nyama iliyoiva anakwenda kula nyama mbichi. Akamuuliza Jibril, man hadha, nani huyu? Akamwambia huyu ni mwanamke katika umma wako, atakuwa na mume wake nyumbani. Lakini badala ya kwamba yeye aone raha na ale kile kizuri cha mume wake atatoka nje. Akatafuta mwanamke wa haramu au mwanamume wa haramu aende akalale naye. Ni kama mtu ambaye kwamba ameacha nyama iliyoiva nyumbani kwake akatoka akaenda kutafuta nyama iliyooza. Upande wa pili akamwona vile vile mwanamume ambaye naye yuko hali kama hiyo. Saidina Jibril akamwambia huyu mwanamume vile vile atakuwa na mke wake wa halali nyumbani, mwanamke mzuri, mwanamke amerembeka, mwanamke ana jamali zote, uzuri wote. Lakini mwanamume huyu hatatosheka nyumbani kwake, atatoka bado aende akatafute na vimada vya ziada nje. Hii ndio hali mazo kwamba. Na pia ni kuwazungumzia wale ambao kabla haja, yani wale ambao hawajaoa bado pia wanakuwa wao wanakimbilia kufanya zina badala ya kuoa. Naam. Badala ya kwamba manake Mwenyezi Mungu ametuwekea halali na kitu ambacho kwamba manake ni kizuri kilichokuwa kitamu, badala ujikaze kidogo uende ukatafute kuoa, wewe waenda zako kutafuta zina wal iyadhu billah. Naam. Na pia kuna mojawapo ya mambo ambayo alipata kukutana nayo njiani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile alifika sehemu ambayo ilikuwa ina manukato mazuri sana, kisha akauliza Saidina Jibril kulikuwa vipi. Ningependa utufafanulie hilo tukio inshallah. Naam. Kwanza kabisa katika sehemu ambazo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aliziona, alifika sehemu
akaona watu ambao kwamba wanavutwa ndimi zao kwa makasi, wanavutwa na wanakatwa kwa makasi ya moto. Wala iyad billahi tabaraka taala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamuuliza Jibril kwamba hawa ni nani? Akamwambia hawa ni watu ambao kwamba watakuwa wanahutubu fitna. Wanazungumza mazungumzo ya fitna katika dunia, badala kwamba wao watafute mazungumzo ya kuleta umma karibu, watu wawe pamoja, watu wapendane, watu wawe mandugu. Wao wanazungumza kila neno ambalo kwamba litaleta fitna baina ya watu kuwagonganisha. Vile vile katika sehemu ambazo kwamba alizipita alimuona ng'ombe mkubwa anaingia katika tundu fulani, alafu akitaka kurudi kutoka hawezi. Sasa ni Jibril anambia man hadha ya Muhammad. Mtume Salma anambia man hadha ya Jibril, ni nini hii? Sasa ni Jibril anambia huyu ni mtu katika umma wako ataongea neno. Neno kama lile atake kulirudi baadaye zile athari ambazo kwamba zitakuwa zimeleta kwa yale maneno, na atashindwa kwa sababu maneno ni maneno mawili. Kuna maneno ambayo kwamba wewe umeyamiliki na kuna maneno wewe yamekumiliki. Umefahamu? Neno ambalo kwamba ni wewe umelimiliki ni lile neno ambalo kwamba bado hujalitamka. So ndio Mtume alayhi salatu wasallam katika mazungumzo akatwambia, ukitaka kusema kitu piga mahesabu kadha wa kadha. Ndio Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi wake. Akitaka kutamka, akitaka kuzungumza, kwanza kabla ya mkono kwenda kutoa kijiwe, kwanza alikuwa akipiga mahesabu, nitaka kusema nini, nitasema namna gani, kwa hiyo hili nitakalolisema athari yake nini, faida yake nini. Ni sawa, ndio akitoa alikuwa akisema, akimaliza kusema urejesha. Kwa hiyo wengi katika ummati Muhammad watakwenda vibaya kupitia kwa ndimi zao. Na ulimi una athari kubwa, na ulimi una athari nzito ambayo kwamba mwanadamu atakwenda kujuta kesho siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao, bali wengine watapelekwa motoni kwa ajili ya ndimi zao. Ndio Saidina Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Saidina Muadh, kuffa alayka hadha. Akashika ulimi akamwambia, jiziwie sana na ujilinde na hii. Akamwambia, ya Rasulullah, tutahesabiwa sisi kwa yale ambayo kwamba tutayatamka kwa ndimi zetu? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, thakilatka ummuk. Yaani neno ambalo kwamba la kumkemea. Je, watu wataingizwa katika moto isipokuwa kwa yale ambayo kwamba ni machumo ya ndimi zao? So mfano huu alionyeshwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alipokuwa katika rihla yake ya Isra na Miraji. Mtu ng'ombe yoingia katika tundu akitaka kutoka hawezi. Alipomuuliza Saidina Jibril akamwambia kwamba hao ni watu katika umma wako watakuwa wanazungumza mazungumzo kisha watajuta. Na ndio katika hadithi nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, mmoja katika Uislamu wa mwanadamu atazungumza neno, kwa hilo neno moja atatupwa sabini. Sabini hii hakusema ni nini, katika shimo, atatupwa katika shimo sabini. Kwa hiyo sabini ima ni sekunde sabini, na ndio kidogo. Hebu niambie, uwe wadidimia sekunde sabini. Sekunde sabini ni dakika moja, kimo kirefu sana, ni mbali. Haya, sasa wengine wamesema ni dakika sabini. Wengine wamesema ni masaa sabini, na siku sabini, na wiki sabini, endelea sasa. Kwa hiyo kitu kidogo kabisa ni sekunde sabini, ambapo sioni kama itakuwa ni namna hiyo. Kulingana na uzito wa ulimi, namna mwanadamu anavyotakaniwa azungumze. So ukitaka kuzungumza piga mahesabu mengi. Kwa hiyo katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasallam aliona katika rihla yake ni ile kwamba uzito wa ulimi. Na ile miujiza ambayo nimeona inazungumzia watu ambao hawatoi zaka, ama muona mtu ambaye alikuwa sijui anajikwaruza kwa kucha zake ama vipi? Mengi katika hayo ambao kama ninavyowaambia hatukupanga kuja kuzungumza kiswa, ndio yale mengi hatukuyatayarisha. Lakini kwa ufupi, rihla ya Israeli ilikuwa ni rihla ambayo ina mafunzo mengi. Wale ambao kwamba hawatoi zaka alionyeshwa Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa wale ambao pengine hawani uwezo wa kutoa zaka inakuwa vipi? Katika nguzo za Uislamu moja ni zaka, na katika nguzo za Uislamu moja ni haji ama ni hija. Nguzo ya haji na zaka si kwa kila Muislamu, ni kwa Muislamu mwenye uwezo. Nguzo ya haji na zaka ni kwa Muislamu mwenye uwezo. Katika Waislamu kuna wenye kutoa zaka na kuna wenye kupewa zaka. Sasa lau ni kila mmoja anafaa kutoa zaka, itakuwa hakuna mwenye kupewa. So ni kumaanisha kwamba zaka si kwa kila mtu. Ni yule ambaye kwamba atakuwa na mali yaliyokamilisha masharti ya kutoa zaka, ndio atakuwa ni lazima atoe zaka. So ikiwa wewe huna mali, huwezi kulazimishwa kutoa zaka. Umefahamu? Na zile sadaka ambazo tunazitoa kutana mtu maskini, unampa ile aweze kuchukulia kwa masuala. So kuna tofauti baina ya zaka na sadaka. Watafuta kukwepa. Tofauti baina ya zaka na sadaka. Na zaka itoa. Ndio. Ndio nakwambiaje? Kuna tofauti baina ya zaka na sadaka. Zaka ni faradhi. Sadaka ni sunna. Kwa hiyo sadaka ni kitu cha kujitolea.
Mtu yote mwenyewe anaweza kutoa sadaka. Lakini zaka analazimishwa mtu kutoa kwa yule ambaye kwamba amefaa kulazimishwa kutoa. Mtu ambaye kwamba ana mali ambayo pengine ni mali ya biashara, au mtu ana mali ya wanyama, au mtu ana mali ya dhahabu na fedha, au mtu ana mali ya makulima, au mtu ana mali ya kufufuliwa chini, au ana mtu ana mali ya kuokota katika mali ambayo ni ya zamani. So ni mali sampuli sita ambayo yanalazimika kutolewa zaka. Lakini sadaka ni kile ambacho kwamba uko nacho hata kama ni fakiri wewe. Ama hata kama maskini huna chakula wewe. Lakini sadaka bado kwako inatakikaniwa, lakini si lazima. Umeelewa? Sadaka si lazima. Sadaka ni kitu cha kujitolea mwenyewe, ambapo saa nyingine sadaka hushinda zaka. Kwa sababu sadaka ni kitu ambacho nimejitolea mimi mwenyewe. Sikulazimishwa wala si... Unajua unaweza ukatoa zaka lakini wewe hutaki kutoa zaka. Basi tu nisipotoa nitaenda motoni. So natoa kwa kujilazimisha. Lakini mtu hatoi sadaka isipokuwa kwa kuamua mwenyewe. Kwa sababu usipotoa hakuna ubaya. Umeelewa? Sheikh, kabla ya kuendelea katika mkondo huo wa zaka na sadaka, kidogo nahisi ni kama tutaondoka katika udhui letu la leo ambalo ni kuzungumzia Isra wal Mi'raj. Ningependa kidogo kutaja mambo kadhaa, ama pia nikupe nawe fursa Sheikh utaje labda miujiza ambayo inapatikana ndani ya safari hii ya usiku kabla hatujaingia katika kuzungumzia Mi'raj. Nitatanguliza kwa kusema kuwa kuna miujiza ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kufika sehemu ambayo aliona watu ambao walikuwa wana nilisoma kitabu cha Kiingereza wakati nilisoma hiki kisa kuwa walikuwa wanapigwa risasi kwa chuma ambacho kinafahamika kama brass kwa lugha ya Kiingereza. Kisha akauliza mbona watu wale wanapigwa risasi kwenye vichwa vyao, kisha akaambiwa kuwa hawa watu ni wale ambao wakati wa alfajiri kusaliwa walikuwa wanachelewa kuamka, vichwa vyao vilikuwa vizuri kuamka. Na pia kuna wakati pia aliweza kufika sehemu akapata kuwa bustani lilokuwa lina manukato. Kisha akauliza bustani hili mbona linatoa manukato mazuri kama haya, akaambiwa kuwa hili ni kaburi la mwanamke ambaye aliwahi kuuawa kwa sababu ya imani yake. Nadhani ilikuwa mke wake Firaun, ambaye alikuwa anafahamika kama Asia, alipata kuuawa kwa sababu alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu wakati Firaun alikuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sijui Sheikh unaipi ya kuongeza katika mambo ambayo yalitokea katika safari hii. Sehemu ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenda kumuona mtu ambaye anajikata mwenyewe uso wake na kucha. Basi baada hapo kama vile safari ilivyokuwa, baada ya kupita tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, vipi huyu mtu mbona anajikata uso na nini? Akamwambia huyu ni mtu ambaye ana tabia ya kuomba. Yaani kila saa yeye anaomba bila dharura. Yaani kuna watu kama vile tunavyoona saizi Nairobi hapa, kuna watu wamefanya ndio system na lifestyle yao. Ndio kazi tutaamka asubuhi anakwenda anakaa pale kama ni jamii ama ni wapi. Hii kazi yake ni kuomba tu. Yaani huku kuomba umeifanya kama ni kazi. Sasa hizi ndio katika zile athari ambayo inapatikaniwa kwa mtu ambaye anaomba bila dharura. Kuomba katika Uislamu si makosa isipokuwa kwa dharura. Na tukisema kwa dharura ni kwamba haiwezi kuwa ni kila siku wewe unaomba. Haiwezekani. Dharura labda sala limechelewa bana, kuja bana Abdul Aziz bana, kidogo mambo mabaniki, hebu nikukopesha. Tena ni kukopesha, sio kuomba. Sio katika safari hii iko na hikma nyingi sana. Japokuwa wengi katika sisi tumeipuza hii Isra wal Miraj kuizungumzia, kuifuatilia, lakini iko na hikma kubwa sana hata sisi kujipima na kujiangalia katika amali zetu na matendo yetu. Lao utachukua wakati kwa umakini na ukaiangalia na ukaisoma Isra wal Miraj, ni khutba tosha ya maisha yako yote. Kama utaiangalia kwa makini, kwa sababu imebeba maisha yetu yote. Kama ni tajiri, kama ni maskini, kama ni mchaji Mungu, kama wewe si mchaji Mungu ni maasi, kama ni mzinifu iko ndani, kama wewe ni mtu kusengenya watu uko ndani, kama ni mtu kutia fitina katika watu uko ndani. Yaani hakuna sehemu ambayo imebakisha. Hii Isra wal Miraj lao kama tuweza kutoa mapendekezo, ingefaa watoto wetu, ile wanasemanga ile story ya kulala usiku, wanasemanga bedtime story, watoto wetu wapatiwe hizi bedtime story ya Isra wal Miraj, wajue kwamba kuna vitu kama hizi zimetokea. Sasa kuna mtu kwa kurasa yangu ya Facebook anasema asalamu alaykum, anasema this question just came to my mind and it confused me a bit.
We know that people don't enter hell or paradise before the day of judgment. Mm-hmm. But when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam went with Gabriel to heaven, it is narrated that he visited hell and saw people being punished there. How did those people enter hell before judgment day? I'd really appreciate an answer. Sheikh, tafadhali. Nadhani anazungumzia ile sehemu, sijui kama iko ndani ya Mi'raj ama iko ndani ya Isra, lakini anazungumzia ile sehemu, kama nitapata swali lake vizuri, kuwa ni ile sehemu ambayo Mtume Muhammad SAW alipata kufika, kisha akakutana na Nabii Adam alayhi salam, kisha akamwona Nabii Adam akiangalia kulia anatabasamu, na akiangalia kushoto anahuzunika mpaka anapata kulia. Sasa akauliza, kwa nini ukiangalia upande huu? Akasema, nikiangalia upande huu wa kulia anaona umma wangu ambao walikuwa wacha Mungu kisha wakaenda mbinguni, na akiangalia kushoto anaona wale ambao walikuwa wanamwasi Mwenyezi Mungu na pia wakapata kuingia Jahannam. Sasa swali lake ni je, itakuwa vipi Mtume Muhammad SAW alipata kuwaona watu walioingia Jahannam japo bado hatujafikia siku ya kiyama? Okay. Naam, si kwamba kiyama kimesimama kwa wale ama washaingia motoni ama wale wengine washaingia peponi, la, yale ni mambo ambayo kwamba ni ya ghaib. Ni mambo ambayo yatatokezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo ile ni kama ishara ya kwamba Saidina Adam alikuwa analia kwa wale ambao kwamba ni watoto wake watakaoingia motoni, na alikuwa akifurahika kwa watoto wake ambao kwamba wataingia peponi, lakini si kwamba tayari washaingia ama kwamba kiyama kwa upande wao washa kisha simama, la, ile ni ishara ya mambo ya ghaib ambayo kwamba yatakuwa katika maisha ya wanadamu kama mitume kutumilizwa, na mpaka kutoka kwa Nabii Allah Adam mpaka kwa Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maksudio ni kwamba haya ni mambo ambayo yatafanyika. Umeelewa? Si kwamba tayari washaingia, pamoja na kwamba wale ambao kwamba hawaishi kwa mikakati ya dini ndani ya dunia, wao maisha yao katika barzakh si mazuri. Na mpaka itakapofikia katika hisabu watakuwa wao hawako katika hali nzuri. Zile muqaddimat au yale mambo ambayo yatawatangulia mpaka wafike motoni, tayari yatakuwa yamewatangulia. So haimaanishi kwamba tayari kiyama kishasimama washaingia motoni au wale washaingia peponi. Ni mambo ambayo ni mughayyabat, mambo ambayo hayajafika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa katika kujibu hilo swali, kwa kifupi unamaanisha kuwa haikuwa anaoneshwa watu ambao tayari washaingia, japo alikuwa anaoneshwa kitakachotokea. Ni mifano. Mifano. Ni mifano tu alikuwa akionyeshwa, si kwamba ni tayari. Iko naam. Natumai kwamba huyo nani Muhammad amepata jibu la swali lake. Naam. Ningependa tuingie katika kuzungumzia Mi'raj kwa sababu ndio sehemu ya pili, na sidhani kama itakuwa haki tukizungumzia Isra na tukakosa kuzungumzia Mi'raj. Sheikh, ukitanguliza Mi'raj ni nini haswa? Naam, kama tulivyotangulia kusema kwamba tuliarifisha Isra'i, na tukasema Isra'i ni mtume kwenda usiku kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Na maana ya Mi'raj ni kalima cha Kiarabu au neno la Kiarabu ambalo limetokamana na neno araja. Araja maana yake ni kupanda. Kwa hiyo Mi'raj ni kupandishwa. Kwa hiyo maana ya Mi'raj ni kule kupandishwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka ile mahali ambapo kwamba inaitwa As-Sakhr, kutoka Baitul Maqdis pale msikitini mpaka kufika katika mbingu, na mpaka kwenda kuonana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya Mi'raj. Naam. Sheikh, kabla hujaendelea, ningependa nikuulize haswa umuhimu wa Mi'raj ni nini haswa? Kwa nini akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechukuliwa na Mwenyezi Mungu na akanyanyuliwa mpaka mbinguni? Naam, wallahi swali zuri. Naam. Lakini ni swali ambayo iko pana zaidi. Lau tutasema tutajibu, hatutaweza kumaliza wakati. Lakini kwa fupi kwamba ni kuna mambo mengi ambayo yalipitika kabla ya Isra wal Miraj. Hata katika tarehe wanasema kwamba ilikuwa na amri huzuni, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteza mke wake, akapoteza ami yake. Sasa alikuwa na huzuni ya kupindukia. Sasa ili Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi chake, akataka na yeye pia kumliwaza ile huzuni aliyokuwa nayo, ndio akampangia safari kama hii ya Isra wal Miraj. Akaenda mpaka kukutana na Mwenyezi Mungu, na mengi ambayo yametokea katika safari kama hii. Nyingine ni kwamba ni safari ambayo imekuwa ni sababu ya sisi leo kuswali swala tano. Kama vile tunavyojua
na mambo mengi ambayo iko ndani katika hiyo Isra wal Miraj. Nimejaribu kuzungumza kwa ufupi tu. Wakati wa Miraj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na Ibrahim katika bingu ya saba. Na anasema kwamba Ibrahim alayhi salam ni prophet ambaye pia alikuwa amepatiwa hizo cheo cha juu pia. Ndio maana amekuwa katika bingu ya saba. Sasa ningependa kueleza pale ambapo sasa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika bingu ya saba, pale ndipo alienda akakutana na Mwenyezi Mungu. Sasa ningependa kueleza alionana Mwenyezi Mungu ana kwa ana, ama kulikuwa pengine na pazia inamseparate na Mungu? Naam, hiyo mada hiyo au mada hiyo ni miongoni mwa zile point ambazo kwamba zinaleta utata. Zinaleta utata baina ya Waislamu. Namna gani bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kauli inayotegemeka kwa Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba alimuona kwa macho yake kawaida. Ndio katika riwaya zingine bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema ni kwamba ni nuru ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo aliona nuru ambao manake huwezi kusema Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kwamba utakiona. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alimuonesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo alipenda yeye mwenyewe. Kupitia kwa nuru kama hiyo ndio utakuta aliyokuwa na Mtume alayhi salatu wasallam wakienda katika rihla kama hiyo ni Saidina Jibril ambaye ndiye alikuwa rafiki yake. Walikwenda kila mahali, wakienda Saidina Jibril ndiye hutangulia. Wingu wa kwanza, wingu wa pili, mpaka wingu saba kuonana na mitume wote. Walipofika sasa, wamemaliza wingu wa saba, ndio wanakwenda sasa kufika mbele. Walipofika sasa ndio wakati wa kuingia katika Sidratul Muntaha. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasubiri Jibril atangulie. Jibril anambia la, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya Muhammad, mimi na wewe kila mmoja ana makamu yake tofauti. Kila mmoja ana pahali pake ambapo kwamba ni maalum inajulikaniwa. Sasa Jibril, Mtume alayhi salatu wasalam anamuuliza Jibril, sasa itakuwaje? Jibril anambia la, wewe tangulia Muhammad, kwa sababu mimi hapa si kwangu. Mimi leo nitatangulia hapa, mimi nitachomeka. Nitaungua. Lakini wewe leo utatangulia, basi wewe utapasua, utafika, utakwenda. So ni mahali ambapo kwamba si mahali pa kawaida. Ndio kupitia kwa mazungumzo hayo wanasema kwamba ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo bwana Mtume alayhi salatu wasallam aliona kwa namna yote aliyoona, lakini aliona makadhabal fuadu maraa. Kifo cha bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hakikusema urongo yale ambayo kwamba aliyaona. Kwa hiyo namna alionekaniwa na namna ambayo alimuona, anayejua ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anasema hatta ra'a an-nabiyyu rabban kallama min ghairi kayfin wa inhisarin. Wakaenda bwana Mtume alayhi salatu wasallam, akaenda mpaka Sidratul Muntaha, mpaka akaenda mahali ya kuzungumza na Mola wake, mpaka akamuona Mola wake bila ya namna. Huwezi kusema alimuona vipi, wa inhisarin, wala bila ya kudhibiti kwamba alikuwa yuko hivi ama yuko hivi kwa vipi. Sawa? Kwa hiyo namna ya bwana Mtume alayhi salatu wasallam alivyomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna aliyopenda mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kidogo muda umetuishia, lakini ningependa tuzungumzie jambo ambalo limekuwa likitajwa baina yetu katika mazungumzo tulipotangulia, kuwa katika Mi'raj ndio muujiza ambao ulipelekea Waislamu kukabidhiwa swala ama nguzo ya Kiislamu ambayo ni ya kipekee ambayo binadamu alipatiwa kutoka mbinguni ikaletwa mpaka katika ardhi ili Waislamu wakafaradhishiwa swala tano katika siku. Sheikh, ningependa nyote wawili, mmoja baada ya mwingine, sijatatangulia nani, utufafanulie ilikuwa vipi mpaka binadamu wakapatiwa swala tano katika siku. Naam. Kama alivyotaja Sheikh, naam, kwamba miongoni mwa hikma kubwa zilizoko katika Isra na Miraj ni kule kuweza kuletewa Waislamu zawadi ya nini, ya swala tano. Walipofika bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kuzungumza na Mola wake, miongoni mwa zawadi aliyompa kubwa ni swala tano. Na asli ya swala alipopewa bwana Mtume alayhi salatu wasallam hazikuwa ni swala tano, zilikuwa ni swala 50. Umefahamu? Sasa wakati wanakuja wanarudi Saidina Jibril na Saidina Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati wakifika njiani, mahali ya kwanza walifika kwa Saidina Musa. Saidina Musa ataka kujua mlipewa nini, yule ni kitu gani umepewa, umeambiwa nini, kwa sababu yeye ni Kalimullah. Yeye tayari Mwenyezi Mungu ashazungumza naye na ashaitwa yeye ni mzungumzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa Saidina Musa katika tarehe ukisoma kwamba yeye alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka mwisho ikampelekea yeye kwamba yeye atamani
awe katika ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeye ni mtume, amepewa daraja ya utume, lakini ule utume aliopewa na ile daraja ya utume, yeye alivyokuwa amempenda mtume Muhammad alayhi sallallahu alayhi wa sallam mpaka akatamani kwamba yeye asingepewa daraja ya utume, angepewa kwa yeye awe ni mmoja katika ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu aliona imeandikwa kuna umma ambao kwamba watakuja, watafanya kidogo, watapewa nyingi. Amuulize Mwenyezi Mungu, ni nani hawa ambao ni ummat Muhammad, ambao basi nijaleni umma wangu ambao la hawa ni ummat Muhammad. Aona katika kitabu imeandikwa kwamba hawa ni watu ambao kwamba watafanya madhambi mengi, wataomba msamaha kidogo, utasamehewa. Auliza nani ambao hawa ni ummat Muhammad, asema basi ujaleni umma wangu ambao la hawa ni ummat Muhammad. Mpaka mwisho Saidina Musa katika mjadala baina yake na Mwenyezi Mungu, ambao Mwenyezi Mungu basi kama huwezi kuwajalia hawa umma wawe ni wangu, na mimi nifanye ni katika hawa umma, na mimi niwe katika wao, niwe katika ummat Muhammad. Sasa Saidina Musa katika mapenzi yake ya bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, hey, umepewa nini, umeambiwa nini? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, mimi nimepewa swala 50 kuwapelekea umma wangu. Akamwambia, no, haiwezekani. Swala 50 umma wako hawaziwezi. Rudi ukamwombe Mola wako takhfif akupunguzie. Nabii Allah Muhammad akarudi akapunguzwa 5. Akija akamwambia, bado rudi tena. Akaenda akapunguzwa 5. Akaenda mpaka mara 9. Naam. 45 zikafanya nini? Zikaondoshwa. Sasa alipofika zimebakia 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, nenda nazo hizo, hunna khamsun bi ajri 50. Hizo sasa ni swala 5, nimekupunguzia tu uzito, lakini thawabu ni zile zile thawabu za swala 50. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam wakati anakuja kwa Saidina Musa akamwambia, hey, imekwaje? Ambaye Mwenyezi Mungu amenipunguzia zimebakia 5. Nabii Allah Musa akamwambia, ndio, bado rudi. Umma wangu walipewa hizi 2 pekee yake na hawakuziweza. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamwambia, la, istahaytu min rabbi. Sasa nishaona haya. Siwezi tena kurudi. Wanazuoni wenye kuzungumza wanasema kwamba maksudio si kwamba Nabii Allah Musa alikuwa ataka Mtume alayhi salatu wasallam apunguziwe sana, la, ilikuwa anataladhadh, anapata raha na anasikia raha kwa kufanya nini? Kumuona Mtume Muhammad alayhi. Kwa hiyo aende tu, si kwamba eti aende akapunguziwe swala, aende apate kurudi tena nimuone tena, aende arudi tena nimuone tena, mpaka ikafika wakati sasa haiwezekani tena. Kwa hiyo yani namna gani Mtume Musa, Nabii Allah Musa alikuwa akimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Naam. Sasa pengine kwa fupi angetuambia Waislamu wanafaa wajifunze nini kutokana na hii safari ya Isra wal Miraj? Kwa fupi, Waislamu katika rihla hii lau hawatashika isipokuwa ile zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, ambayo ni zawadi ya swala, ingetosha. Kwa sababu yote hawa imekuja kwa uzito na kwa matatizo na shida alizopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kupatikaniwa safari hii ambayo ni ya kupumbazwa, na ndani ya kupumbazwa amepewa swala, kuonesha kwamba swala ni faradhi pumbazo. Na ni pumbazo. Yes, ama pumbao. Yaani swala ni raha. Naam. Kwa hiyo miongoni mwa raha alizopewa bwana Mtume alayhi salatu wasallam ndani ya safari ya raha amepewa swala, kuonesha kwamba swala na vile vile ni raha. So Muislamu atakaniwa ashikane na hizi swala, hususan na zile safari na zile athari alizoziona zote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo tumeletewa sisi kama Muislamu tupate kujua ni nini ambayo kwamba ilitokea, tuepukane nazo. Mtume alayhi salatu wasallam, watu wanaokula riba, tuachane na riba. Mtume aliona watu wanaosengenya, tuachane na kusengenya. Mtume aliona watu hawatoi zaka, tuachane na kutokutoa zaka. Naam. Yote ambayo aliyaona ambayo yalikuwa ni mabaya, achane nayo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, muda tayari umetuishia. Mimi hata sitaongeza katika kile ambacho umekisema, ila tu ningependa kuwashukuru sana na pia Sheikh Muhammad Yusuf kwa kuja katika kipindi chetu cha leo katika Nashid. Tukualika siku nyingine inshallah, ili uje na pia tupate kunufaika na elimu yako. Pengine unajua kuchukua tu muda wako kusoma historia Isra wal Miraj, ni very interesting. Yani unaposoma unapata tu, yani it's very nice. Nasema unajua siku hizo tunga usome hizi vitabu za dini nini, lakini kuna hizi hadithi ambazo zina mafunzo sana. Kama vile Sheikh alisema, kama ujelewa kila kitu, chukua tu sala peke yake. Maana yake ukianza kusali unaachana na mavitu mingi sana. Leo imetosha. Ningependa basi tuwage wale ambao wako nyumbani mpaka wiki ijayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'a salam. Allahumma salli ala sayyidi atqabbaluhum annas lastu qallidum rabbum tum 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 taking this in life.